kitu ya kwanza mtu ufanya akiingia pale mochari nini ya kwanza pale wanamtoa nguo wanamweka lezenye upepo inapiga hivi Vipi? Ah poa sana. Ongea na nguvu tafadhali. Vipi baba? Poa sana. Unaitwa nani wewe? Mukaya Kevin. Mukaya Kevin. Yeah. Sasa Mukaya Kevin, kwanza before tuendelee, unajua motisha ni nani? Ah, hapana. Unajua motisha ni nani? Yeah. Ah. Na nikuulize swali lingine before tuingie kwa swali la pesa. Yeah. Unanipata? Yeah, nakupata. Kitu ya kwanza utafanya mtu akiingia mochari nini? Mimi kama mwenye nafanya kazi huko. Unaweza kuwa unafanya ama ufanyi kitu ya kwanza mtu ufanye. Akiingia pale mochari nini ya kwanza pale? Wanamtoa nguo wanamweka lezenye upepo inapiga hivi baridi baridi. What? Bro, what are you talking about, man? Ningeomba utoe sauti. Toa sauti. Sauti. Wanamtoa nguo, wanamweka mahali baridi inapiga hivi upepo hivi. Wanamtoa nguo, wanamweka mahali baridi inapiga hivi upepo. Hiyo ndio kitu ya kwanza mtu anaingia akifanya atifika mochari, sivyo? Yeah. Uko sawa. So siku ya leo nataka kukuuliza swali. Ukipata jibu unapata shilingi 50. Yeah. Je, uko tayari? Yeah. Niko tayari. Uko tayari kabisa? Yeah. Haya. Ndio swali langu la kwanza. Uko tayari kabisa? Usiogope, usiogope. Usiogope. Niko tayari. Haya. Swali langu la kwanza ni hili. Kuna birth death certificate, si ndio? Death certificate ni pesa ngapi Kenya? Elfu moja. Elfu moja? Yeah. Uko sure na jibu yako? Not that much sure. You are not sure? Yeah. Ah, nitakupa sekunde tano ujaribu tena. Okay. Death certificate ni pesa ngapi? 1, 2, 500. Na watu wako na wasimu 500? Yeah. Ah, basi mwenzangu naona uka umeangukia hapo. Sawa. Death certificate ni 1500. Oh. Eh, sawa. Si ndio? Bro. Kwa sana. Unaitwa nani? Naitwa Niko. Niko. Sasa Niko, ningeomba tu uongee na sauti kidogo. Eh, naitwa Niko. Unaitwa Niko? Ah, Niko, niko na shilingi hapa 300 nataka kuachia yote. Sawa, itakuwa poa. Itakuwa poa, sivyo? Mm. Na nitakuuliza maswali. Sawa. Kwa kila swali utapata shilingi 50. Haya. Unanipata? Utakapoanguka sina budi kuendeka. Kwa sawa hadi hapo? Haya. Before tuende kwa swali la pesa ningekuuliza. Kitu ya kwanza mtu ufanya akifika pale mochari ni gani? Anaenda hapo kwa receptions. Anaelezea issue yake. Anaelezea issue yake? Yeah. Eh. And then according to receptions anahudumiwa. Anahudumiwa, sivyo? Mm. Hadi hapo uko sawa kabisa. Sivyo? Haya. Mm. So swali langu la kwanza ni hili. Ungependa vitandawili ama ungependa tuende kwa maswali tu? Yoyote tu ile. Yoyote tu ile, uko tayari wewe? Haya basi. Swali langu ambaye ni hili. Nikuulize. Gari ambayo inabeba maiti inaitwaje? As. As. Nitakupea mia yako ushike tafadhali. So hapo nakudai shilingi ngapi? 50. 50 ni yangu, sivyo? Mm. Nitakuuliza swali la pili. Yeah. Ukipata tunaendelea. Ukikosa, sivyo? Unarudisha 50 bob yangu. Si ndio? Utajaribu. Utajaribu. Name for me three requirements. Lazima upeane ndio uweze kupoa death certificate. First ni ID number. ID number. Second ID number, tafadhali elezea. ID number ya nani huyu? ID number ya the deceased. Deceased, eh? So kama, na kama ni mtoto, ni birth certificate. Ni birth certificate? Yeah. Haya, ya pili? Ya pili? Ni the information ya from where the deceased comes from. That is maybe from the chief or sub-chief of that locality. Of that locality? Yeah. Aha. So, for example, tuko wapi hapa in Nairobi County, sivyo? Mm. So, chief wa hapa anapatikana wapi? Inategemea ni area gani? Inategemea ni area ngapi? Mm. Kwa sawa kabisa. Haya, tuende ya tatu sasa. Mm. Mm. Ya tatu. Ya tatu, maybe. Nimesema gani ya gani?
Tumesema ID. ID number. Ukasema ya form ambaye mtu ujaza. Ya pali kitu ilifanyika ya tatu sasa. Ya tatu ni barua ya chief. Barua ya chief. Yeah. Umesimamia hapo. Sasa hapo umepata mbili. Umepata. Yeah. So nitakupea shilingi 25. So nakudai 25. Hadi hapo yuko sawa? 25. Ukona 25 zangu hapo. So ninataka kuuliza swali lingine ambao utaenda na pesa yako yote. Hadi hapo tuko safi. Haya. Swali lingine ni hili tafadhali. Unanipata? Condolence kwa Kiswahili tutasema aje? Condolence. Hiyo inaitwa kumpa mtu roho. What are you saying, bwana? Yaani ile for example the family of the deceased waenda kuwapatia pole. Kuwapia pole? So tutasema aje kwa Kiswahili? Pole. Pole kwa Kiswahili. Tukisema kama ni pole sorry itakuwa nini? Sorry hiyo ni English. Hiyo sorry ni English. So nimekuambia condolences kwa Kiswahili. Tutasema aje? Moyo. Unapatia leo ni kumoto mazee. Tumoyo wako. Kuvumilia. Hiyo ni ku take heart. Bado hujanipa jina condolences kwa Kiswahili. But you, so you can still explain even though you don't know the exact word. You can still explain. Hebu tuexplain hiyo unajua tutapata. So condolences. The action of giving that part of the heart of having kukuwa na ile roho ya kuvumilia, uvumilivu. Hiyo unatuelezea ni nini? Lakini nataka unipe jina ya Kiswahili direct ya condolence. Direct ya condolence. Pole, mimi nasema ni pole. Unasema ni pole? Yeah. So ukisema pole na sorry itakuwa nini? Pole na sorry. Hii. That is sorry is in English. Ya pole, sivyo? Bado kondoleza ujatupa. Uvumilivu. Aya sasa, na niambia kwa kizungu, hii jina utasema aje? Rambirambi. Kwa Kiswahili utasema aje? Kwa kizungu utasema aje? Condolences. Sasa umepata? Nimepata sasa. Aya safi baba, nimefurahia. Until next time, safi. Aya, shukrani baba.